Ni huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali humu nchini. Wenyeji wa milimani karibu na mji wa Maragua wanaendelea kutaabika baada ya nyumba zao kuathirika na mafuriko na maji taka. Mwanahabari wetu Victor Kinuthia sasa anaungana nasi atupashe taswira kamili ilivyo katika sehemu hiyo. Kwako Victor. Naam, shukran. Na kama ulivyosema, tuko katika mji wa Milimani. Hapa ni eneo bunge la Maragua ambapo wenyeji wanaendelea kuishi kwa hofu baada ya nyumba zao kukubwa na mafuriko ambayo inatokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu tofauti hapa kaunti ya Murang'a. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na baadhi ya wenyeji ambao nyumba zao zimekubwa na maji haya. Anza kwa majina yako kisha tuelezee taswira iko vipi. Jina langu naitwa Mother wa Boidongo. Shida langu ni mimi ni mkaaji wa hapa Milimani. Na shida ile tunayo ni vile mvua imenyesha sana, maji inakuja kwa wingi, inajaa kwa nyumba, wapagaji wanaanza kuhama. Tena mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Ng'ombe yangu 1917 ilianguka kwa shimo hapa kwa sababu ya maji na ikakufa. Tena iko 1916 mtoto mwingine kijana akaingia kwa hiyo shimo akafariki. Sasa tunaona shida ya hii mtaro, kwa sababu hii mtaro ni ya kutoka zamani na tukisema na wa wakubwa wanasema watatengeneza na hawatengenezi. Wanafanya nini kampeni na hii mtaro? Wanasema ati tukiwachagua watatengeneza hii mtaro. Tukiwachagua wanasahau. Sasa tuko na shida mingi sana kwa hii mtaro. Na hata mimi nimegojeka hii kugoja, sijui naitwa athletic, sijui naitwa nini, hata nadaka na hii miguu nikienda kidogo naanguka. Sasa mimi nauliza hawa wakubwa wetu watutengenezee hii mtaro ili maisha yetu yaende kuendelea mbele. Asante. Labda tuzungumze na mwenyeji mwingine, songea hapo kidogo. Anza kwa majina yako, tuelezee ni shida gani ziko hapa. Kwa majina naitwa Roda Wairimo, ninakaa hapa Maragua katika mtaa wa Milimani. Tumesubuliwa sana na hii maji kwa sababu mitaro imefugana. Na kusema ukweli, hata kwa manyumba maji inaingia, kumefurika, na hata mara mingi hata nyoka wanatoroka kutoka majini wanakuja hata ndani ya nyumba. Kama kwangu nimeua nyoka 4, hata karibu niwe nimeagamizwa na hizi nyoka. Na kuko na zingine hata wadudu wengi wanakuja kwa maproti, hata wanauma watoto. Kwa hivyo ningeomba serikali itusaidie, kwa vile hata saa zingine tunaweza kupoteza maisha, hata maisha ya watoto wetu yako hatarini. Kwa hivyo ningeomba serikali, ningeomba wale wako kwenye uongozini ma MCS na wenye wako kwa county watusaidia kwa kutufugulia hii mtaro ndio maji yede. Asante. Na nafahamishwa kwamba ujenzi katika kijiji hiki umeweza kusimamishwa. Labda tufafanulie. Kwa majina mimi naitwa Kamau Karanja, ni mkazi wa Milimani. Kwanza niseme hii mtaro imetusumbua kwa sana. Kwanza hii mtaro wakati ilitengenezwa ilikuwa ya kutoa hii maji, ilikuwa inasimama hapa. Lakini kwa muda mrefu hii mtaro imefungana huko chini. Ukipita pande ya chini utaona vile kuna uchafu, kuna majani ambayo inakuwa ndani, lakini haijatolewa. Hii mtaro kwa sababu ya hii maji kusimama hapa, unapata kuna shida mingi sana. Ukiangalia hapa around utapata manyumba zingine zimehamwa. Kuna proti moja iko pale. Ukiangalia mimea imeanza kukauka. Ukiangalia ndizi ziko pale unapata siko na maji ya yero, siko na majani ya yero. Ukienda huko utapata kuna hata nyasi ya ng'ombe imeanza kukauka kwa sababu hii maji imesimama for a very long time. Mvua ilianza kunyesha mwezi wa 10 na mpaka saa hii hakuna kitu ambayo imefanyika either kufungua ama at least kuonyesha kuna dalili yoyote ambayo inaendelea kufungua hiyo mtaro. Na sio kusema ati hatujaenda kwa maofisi. Na sitaki kutaja ofisi ile ambayo tumeenda. Tumeenda kwa maofisi, tumeambiwa kuna kitu inafanywa, tumeambiwa sijui kuna BQ imekuwa raised, lakini hatuoni kazi ikifanyika. So our main concern, unaona sasa sababu maji imesimama pale, unakuja kupata water table imepanda juu, na hata mahali ingine ambazo kuna ujenzi maji imepanda, mijengo haiwezi endelea sababu ya hiyo maji. Sasa, kwa ujumla ile kitu tunauliza ni kwamba, serikali ya county na hata ikiwezekana serikali kuu na wale watu ambao wanahusika na watu ya mambo ya environment, tunataka wakuje ndani
na waone vile hii mtaro itafunguliwa. That is basically our main concern, that it has taken too much time. Kutoka October mpaka saa hii, the rains are still on, na hii mtaro haijafunguliwa. So we would like the concerned authorities wakuje and then they work to speed, sababu hata sasa ukiangalia hapa maji imekuja juu, ukiangalia kama ni septic tanks zimekuwa covered na maji, and we know what is going to happen after that. Kutakuwa na contamination ya groundwater, and basically this one is going to affect everybody who depends on groundwater. So in simple terms, I would wish that this hii mtaro inafunguliwa haraka iwezekanavyo, ndio hata hizo vitu tunaita leeches na wanaitanga dhambara kwa Kikuyu ziweze kutoka na watoto wetu wakuwe safe. Thank you very much. Na labda mwisho malizia kuja karibia hapa kwa majina kisha malizia. Kwa majina naitwa Alex Ndongo, mimi ni mkazi wa hapa, nimekaa hapa kwa muda wa miaka kwa muda mrefu. Hii ni shida imetuaffect kutoka 1997 wakati wa El Nino, na kama vile Shosho amesema hapa, tumepoteza mifugo hapa, tumepoteza watoto, kama pale mbele kuna mtoto alianguka pale na akaweza kupoteza maisha yake. Pia kuna hatari zingine kama za magonjwa, cholera, juu kama maji imeshachanganyikana na sewage. So hiyo ni hazard kwa wanadamu. So tunaomba tu serikali itusaidie vile iwezavyo, at least tukue na maisha bora kama watu wengine. Asante. Asante. Na ni hayo tu kutoka hapa Milimani, eneo bunge la Maragua. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, mimi Victor Kinuthia.